Wewe ni Mungu mkuu waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Tuimbe sote. Imba kwa sauti na uhakika. Sayote. Hey. Hakuna Mungu kama wewe. Hebu tuimbe tena, wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu Yesu. Hallelujah. Rudia tena ukisema wewe ni mkuu. Wewe ni mkuu. Mungu wa mwanzilishi, Mungu mkuu. Waweza yote. Hakuna mkuu. Makofi, makofi kwa wanakwaya ndugu zangu. Na wasalimu ndugu zangu kwa jina kuu la Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake. I thank God the founder and the servant. Ni yeye ambaye ametuajalia huyo Mungu wa missionary kuwa mahali hapa. God of missionary was enabled us to be here. Tumelindwa kwa ajili ya maombi ya mtumishi wa Mungu. We have been secured by the prayers of the servant of God. Ndio maana kila mmoja amewezeshwa, ameajaliwa kuwa hapa. That's why everybody has been enabled to come here. Kwa hivyo ni muda ambao umefika wa kumsikiliza mtumishi wa Mungu. So this is a time to listen to the servant of God. Jiweke tayari kwa bidii kumsikiliza kwa bidii. Be ready to listen diligently. Mtumishi wa Mungu ndugu zangu anaandaliwa kila wakati kwa ajili yetu. Brethren, the servant of God is prepared for our sake. Unapokuja kila wakati jaliwa kusikiliza, kuwa na bidii, kuwa na kukusudia. Whenever enabled to come, be diligent to listen and receive. Ukusudia moyoni mwako kusikiliza upya. Determine in your heart to listen afresh. Usizoee mtumishi wa Mungu katika kumsikiliza. Don't be used to listening with the servant of God. Anaposimama kila wakati moyoni mwako muone ni wa pekee. Whenever he stands every time, sikia ana neno la ajabu ambalo amesimama nalo. Feel he has a wonderful word that is standing with. Maana kila wakati anatayarisha kwa ajili yako. Because every time he is prepared for your sake. Usikubali kuchukuliwa na lile na lile. Don't accept to be captivated or have any kind of thoughts. Ukiwa mbele za mtumishi wa Mungu, when you are before the servant of God, kusudia kutulia kuanzia moyoni. Determine to be settled from your heart. Uwe na kusikiliza kwa hali ya juu. Be listening highly. Uwe na kupokea kwa hali ya juu. And receive highly. Ndipo utaona Mungu akizungumza na wewe. That's when you see God talking to you. Maana neno analopewa. Because the word is given. Ndugu zangu ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Brethren, it's said for your sake and unto. Kwa hivyo tuwe na bidii. So let's be diligent. Anaposimama, whenever I stand, tumsikie upya. We listen to him afresh. Tulisikilize neno la Mungu upya. And listen to the word of God afresh. Tukusudie upya. And determine afresh. Na tunapokusudia, and whenever we determine, Mungu wa mama mwanzilishi, God of the founder mother, ndani ya mtumishi wake, and his servant, anajitokeza hapo hapo ndani ya hilo neno, ndani ya mtumishi wake. Will reveal himself in that word in servant. Anajitokeza maishani mwako. He will reveal himself in your life. Kwa hivyo usije kanisani kawaida. So don't come to church as usual. Usiwe mtu akusikiliza kawaida. Don't be one who listens as usual. Usiwe mbele za mtumishi wa Mungu kawaida. Don't be before the servant of God as usual. Kila wakati kusudia upya. Every time determine afresh. Kusudia upya. And determine afresh. Utamwona Mungu wa mama mwanzilishi. You'll see God of the founder mother. Na wasi wapendwa, tunamishi vichwa vyetu. We bow down our heads. Ninakushukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi. Ndani ya mtumishi wako Bwana asubuhi ya leo. Ni wewe ambaye Bwana umewavuta watu wako kutoka sehemu mbalimbali. Bwana umewaleta kuwa pamoja mahali hapa Bwana. Hivyo Mungu mkuu wa mama mwanzilishi, ninakusii Bwana ajalia kila mmoja ambaye Bwana umemleta, umemvuta kwa upendo wako na huruma zako. Umemleta Bwana yuko mbele zako saa hii. Ajalia kila mmoja Bwana kule kusikiliza kwa bidii, kule kupokea, kule kumuelewa mtumishi wako Bwana katika yote ambaye umempa kwa ajili yetu. Bwana Yesu, naifungua ibada hii mikononi mwako Bwana, nikiamini utaanzisha pamoja nasi na utanena nasi kupitia mtumishi wako. Asante Bwana Yesu, maana uko na utatenda hivyo, na ni katika jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante Bwana. Ndugu zangu kusudia,
Brethren, determine. Neno la Mungu linakuja. The word of God is coming. Kwa ajili yako. For your sake. Kusudia upia. Determine afresh. Mtu wa Mungu anasimama sahi kwa ajili yako. The man of God is standing for your karibu sake. Karibu mtumishi wa Mungu. Welcome the servant of God. Unene nasi kwa yote ambayo Mungu amekupa kwa ajili yetu. You speak to us in all God has given for our sake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Je, mna amani? Do you have peace with you? Hatua ya kwanza ili Mungu afanye kazi na wewe. The first step for God to work with you. Hata kama una jambo gumu namna gani. Whatever stuff you have with you. Lakini ukija mbele za Mungu. But when you come before God. Au unapomwendea Mungu kumuomba. Or whenever you go and pray to God. Au kumudai lolote lile. Or requesting anything from him. Uwe na amani. Have peace. Kwamba yeye baba. That him the father. Atanipa. Will grant unto me. Siwaomba huko alia machozi. Not praying at a time you're weeping. Kumekata tamaa. You've despaired inside. Lakini unaenda maombini. But you go for prayers. Una amani kwamba you have peace there. Baba Mungu anasikia. The Father God hears. Ile amani ile. The peace in you. Utaona Mungu amefanya. You will see God working. Shida iko kweli. Problems are there too. Imekuzonga hapa na pale. Distressed around. Lakini amani kwamba but peace that. Bwana Mungu ananipenda. The Lord God loves me. Katika Kristo Bwana wetu. In Christ our Lord. Alikuja chini ya jua. He came under the sun here. Kuniokoa na dhambi zangu. To save me from my sins. Na alizifuta. And he blotted them. Na kuzigongomea msalabani. And nailed on the cross. Ule uadui niliokuwa nao. The enmity I had. Mbele za Mungu. Before God. Kwa dhambi zangu. Because of my sins. Bwana Yesu. The Lord Jesus. Aliuondoa uadui huo. Remove that enmity. Kwa kuzifuta dhambi zangu. Through blotting my sins. Kuzigongomea msalabani. And nailed them on the cross. Na akasema. And he said. Kwa kupigwa kwangu. Through my stripes. Mulipona. You are healed. Amani hiyo. That peace. Utaona umepata. You will see yourself receiving. Hallelujah. Hallelujah. Utaona umepata. You will see yourself receiving. Na hiyo ndio imani. And that is faith. Mungu hapendi watu wanaomwendea huko wamejaa huzuni. God doesn't love people who go unto him with that sorrowful, despairing inside. Wamejaa hofu. Full of fear. Hawaoni kuokolewa. They don't see salvation ahead. Wanaona mabaya. They see only evil. Tena unapiga magoti muombe Mungu. Again you're kneeling down praying to God. Na uone kwamba utaokolewa. And you don't feel you'll be saved. Uone kwamba atakupa. You don't feel he'll give you. Hallelujah. Hallelujah. Mwendeaye, one going unto him. Awe na haka kwamba yeye yuko. To be certain he is. Kwamba yeye huwapa thawabu wale wamtafuta. And he rewards those who seek him. Kiamini ya kwamba. Believing that. Dhambi zangu alizifuta. He blotted my sins. Wadui niliokuwa nao kwa Mungu. The enemy I had to go. Maovu yangu yale ya kwanza. Because of my iniquities at first. Bwana Yesu alifuta. The Lord Jesus erased the handwriting of ordinances. Kunihesabia haki. And justified me. So that peace when you pray to God. Atafanya, he'll do something. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu kutupa Jumapili njema. We thank our God giving us this good Sunday. Tulinda. Secured us. Tuokoa na kila sio faa. Saved us from all not worthy. Hallelujah. Hallelujah. Paka ametuleta tena pamoja asubuhi ya leo. Till he has brought us again together this morning. Asubuhi njema. A very good morning. Sisi tukiwa wanawake. As being his children. Nawe ukiwa mtu wa ajabu mbele za Mungu. And being very wonderful person. Wacha kazi zako. Forsaking your cares. Ili uje kusikiliza lake neno la Mungu. Coming to listen to the word of God. Si langu ni la Mungu. Not my word, God's yule word. Yule naye kuwazia mema. God who thinks good unto you. Anaye kuwazia mema. Who thinks good unto you. Na kuwazia mema kweli. He is thinking good unto you truly. Lakini alisema. But he said. Paka uamini neno lake. It's until you believe in his word. Paka uamini neno lake. It's until you believe in his word. Tena ulitende. Again put into action. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana tuaja. That's why we come. Tusikie neno lake. We listen to his word. Tuamini. Believing. Alafu tutie kwa matendo. Then we get to works. Yohana yale anayokuazia. What he thought unto you. Atayatimiza huko. He'll fulfill unto you all. Hallelujah. Hallelujah. Bwana shukrani kubwa sana. So it's so great gratitude. Karibuni mlio hapa. Welcome for those who are here. Nyote mlio kote katika dunia kwa mtandao ambao mmekaa. And all over the world live streaming. Mmechukua muda wenu kutusikiliza. You've taken your time to listen to us. Welcome so much.
Hallelujah. Hallelujah. Mungu, God, or the founder, awabariki sana, tuna sana, tuna sana. Bless you so much and so much. Popote pale mlipo. Wherever you are, kwa kuchagua, for choosing kusikiliza la Mungu, to listen to the word of God. Amen. Amen. Mimi nilipenda kusikiliza. I really loved listening. Nikawa na manyonge mengi, manyonge mengi, manyonge mengi. I had so many infirmities. Kwa sababu ya dhambi za lana na maovu. Because of iniquities and the lakini sins of our past. Lakini kwa kusikiliza na kuamini. But through listening and believing. Kwa kusikiliza na kuamini. Through listening and believing. Kwa kusikiliza na kuamini. Through listening and believing. Kwa kusikiliza. Through listening. Na kuamini. And believing. Na kujifunza kwa mtendaji wa neno. And learning to be the doer of the word. Kaona hili limeenda, hapa nimeokolewa, hapa nimeokolewa. I was saved around and everything going away from me. Waka badu akiniokoa. Till it still serves me. Hallelujah. Hallelujah. Mana yeye ni yule jana. Because the same yesterday. Na leo. And today. Na milele. And forever. Na milele. And forever. Na milele, na milele, na milele. And forever and evermore. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. Truly. Nikimshukuru sana Mungu wetu. I really thank our God. Kuokolewa tangu ujana. Being saved from my youthful life. Ndio mwaka huo ninaingia kwa ujana. I was getting to my youthful 1976 life. 1976 ndio ninaingia kwa ujana ndio moto mwili uko moto. Damu zaenda mbio. 1976 ndio aliniokoa. The Lord saved me then. Ndio nime ndio sasa nataka nitumbukie duniani kabisa. I was to know the world at that time. Maana mwili because sasa ndio umekolea. The body is bubbling a lot. Bwana akaninyakua. The Lord snatched me. Na kama angeniyakua. If he wouldn't have snatched me, hizo nguvu za mabaya nilikuwa nazo mimi, the forces of evil I had, ni Mungu alinipenda kweli. It's only God who loved me truly. Nisingekuweko, I could not be here. Bwana kaniamini, the Lord snatched me. I was snatched by the Lord Jesus. Missionary na mama mwanzilishi. By the prayers of missionary and founder. Namba mbieni mliokuweko wakati. And the prayers for you were there at that time. Akaniyakua. He snatched me. Hallelujah. Hallelujah. Wakasema wewe hutaweza. They said you won't manage. You won't manage. Utaweza. You won't manage. Awambia siwezi mimi. I told them I'm not able personally. Lakini Mungu aliyesema hapa kwa Biblia. But God who said in the Bible. Kwamba usilewe usifanye mabaya ana uwezo wa kunipa. That don't commit evil he has the power to give unto. Kwa nguvu zangu. Not by my ability. Wokovu ni kwa neema. Salvation is by the grace. Ni kipawa cha Mungu. A gift of God. By imani katika Bwana. By faith in the Lord Jesus. Ndio mimi niko hapa. That's why I'm here even today. Hallelujah. Hallelujah. Nikaamini mimi. I believe that way. Nikawa nikisoma Biblia si Bwana ndiye alisema. I used to read the Bible. The Lord said, don't commit adultery. Sibe, don't steal. Penda watu. Love people. Sasa si kwa nguvu zangu. So not my ability. Yeye ataniwezesha. He'll enable me. Niliamini ya kwamba kila amri aliyoweka Mungu hapa. I believe any commandment God put ana uwezo wa kumpa mtu kuifuata. He had the commandment to give one to pursue. Ukiamini. Okay, when you believe. Maana sisi wenyewe tunajiokoa because we can't save ourselves. Ni kwa sababu wewe hujaamini, wasema nitawezaje? It's because you don't believe, you say how will I manage this? Ndio maana haijawezekana. That's why it's not possible unto you. Mimi nikaamini. I believe. Hallelujah. Hallelujah. Akanitia nguvu tangu ujana paka leo. He strengthened me from my youthful life to date. Maana alikuja because he came kutia nguvu wanyonge, to strengthen the weak, watende haki, they do righteousness, kama anavyosema katika wa Efeso, as it says in Ephesians 2:8-9. Mimi nilikuwa mwoga kule nyumbani, mwoga wa mambo. I used to fear a lot in my home. Na roho ya lana inaniambia wewe utaweza wewe. I had a spirit of fear telling me will you truly manage. Nikiwaza kufanya kitu kuna mgeni anakuja utaweza. When I think of doing something someone else comes unto me. Naona vui nimefikufu. Then I'm punctured down. Naweza kupata imani ya kufanya kitu. I can get the encouragement to do something. Marafu hii na at times I'm punctured out. Ah, okay. Lakini mwenzangu nikamwona. But I saw my wife. Ulikuwa ukifanya hiki kwa nini ufanye? You used to do this way. Why are you stopping now? Ukimshirikisha wazo, should you say to her then you need to. Lakini umshirikisha wazo kwamba mimi naona. Should you say to her that Bwana akafanya njia ningefanya hivi. Should the Lord make a way and nawe utalala basi. You are done. Ulali. You won't sleep. Ulali kabisa. You won't sleep sasa, totally. Sasa ulisema tungefanya hivi. You said you'd have done this. Na hiyo ni kweli. Mbona hujafanya? That is very true. Why haven't you done? Tunangoja Bwana afanye. I'm waiting the Lord to make a way. So once, why can't you start? Hata umeenda safari ukija ameanza tayari. When you travel come back she started sasa, the same matter. Sasa tungengoja anga. You would have waited. Si wewe ulikuwa unataka tufanye hivi? You wanted us to do this. Hata hujajitayarisha utafanya hivi. Before you prepare yourself you start doing. Yeye amekianza tayari hicho kitu. She'll go ahead executing. Okay. When you look around, ni kweli. It's very true.
Ndaweza kuona watu labda wana nguvu kumbe ni ile imani. You can see people looking strong. Na ukianza kitu hata kama ni kizito. And how you start something however heavy it is. Mungu anatia nguvu. God will strengthen forward. Afanye kazi na watu waoga. He doesn't work with the cowards. Hallelujah. Hallelujah. Ukichelewa ameanza yeye. When you are late she'll start straight away. Hiyo kazi hiyo umemshirikisha. The work you've shared unto her. Ni mashimo utakujaona amechimba tayari. With the holes she'll dig them earlier. Si ulikuwa ungetungoje kwanza asema hakuna. We were to wait, she says no, nothing like that. Lete mti tutie. Now bring a pole and fix it. I've already dug the pole. Bora amejua hii kitu kweli ni cha kufahamu. So long as she know this is something better to the home. Alafu unamwambia ngoja mpaka tupate nguvu ya kutosha. Then you tell her where to get the money from where? Na utaona pale tumefanya jambo limevuka. Truly we'll do something and cross very well. Nasema kwamba tuna nguvu. Know that we have a lot of money with us. Hallelujah. Hallelujah. Muwe watu wa kusaidiana huko mijini na huko. Be people who help one another in the homes. Mungu anafanya kazi na watu wenye kukusudia kitu. God works with the people who determine to do something. Maana Biblia inasema utakusudia neno. Because the Bible says we'll decree a matter. Na mwanga utaangaza katika njia zako. And the light will shine in your ways. Hallelujah. Hallelujah. Muwe watu wa kusudia kitu. Be people who decree something. Mungu anafanya kazi na wenye kukusudia kitu. God works with people who determine to do something. Na shetani mahali unakusudia la Mungu anaenua vita. Whenever you determine the word of God to do the devil. Kwa tangu milele. And that's how it has been. Walipowaza maana wamepata ufahamu wale wa Israeli. The Israelites got the know-how. Walipowaza kutoka Misri waende kuabudu Mungu wao. When they thought of leaving Egypt to go and worship God. Jangwani kwa siku tatu. In the wilderness for 3 days. Maana Musa ameleta habari njema. Because Moses brought glad tidings. Kama sisi tuko hapa ni watumwa. That you are here as slaves. Sisi ni wana wa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Jacob. We are the children of God of Abraham, Isaac and Jacob. Mungu mimi niko. God is called I am. Tuko utumwani hapa. We are in bondage here. Walipoamka fahamu zao. When they heard they understand. Anaitwa nani huyo Mungu wa baba yetu? Who is the name of our God? Anaitwa mimi niko ambaye niko. He's called I am. Who I am. Yuko hapa. Yuko hapa. Right now as you speak is right. Anaitwa mimi niko. Because it's called I am. Ah. Okay. Niko ambaye niko. I am whom I am. Amesema tutoke hapa nchi hii. We leave this country. Twende nchi ya ahadi hapa tuko. We go to the land of promise. We are in bondage here. Kwa hivyo hizi kazi ngumu si haki yetu hapana. So the works you are doing is not our right here. Huu ni utumwa huu. This slavery. Walipopata fahamu hizo. They got that know-how. Ndio shetani akainua vita sasa. Doesn't the devil brought a lot of fire? Farao waliposikia. When Pharaoh heard. Wanadai kutoka Misri waende siku tatu. They are requesting to leave Egypt to the wilderness for 3 days. Siku tatu waachilie hawa. 3 days you will release them to go. Siku tatu hizo watakuwa wamefika wapi? Kumbe hawatarudi. They'll be very far. They won't come back. Useme ndio haya endeni safari ya siku tatu mkaabudu Mungu wenu. You say yes, go 3 days. Hawa hawatarudi. They won't come back. Huo ni uongo, wanataka kutoroka. That is a lie. They want to flee away. Wamefahamu wako utumwani. They've known they're in bondage. Sasa now kazi ngumu wapeni. Let you add the more. Ndio wewe Mkristo. That's why as a Christian ukikusudia kutoka katika kwa shetani. Once you determine to leave the devil. Unapokusudia kutoka kwa utumwa wa umasikini. Whenever you determine to leave the slavery. Ndio njia ni kumtumikia Mungu. And the way is serving God, you've known that. Utaona vita vingi vinazuka. You will see so many fights coming unto you. Vita vitazuka na shetani. Fights will be brought by the devil. Anaweza ingilia biashara zako. He can get your business. Wewe ni wakusanishwa na wateja wako. You see you are disintegrated with your customers. Shetani huyo ametia msukosuko huo. The devil is bringing all this shaking. Ili uachilie. That to let it go. Sema ni ya nini? You say what for? Ni ya nini? What is it? Ili uogope. For you to fear. Msiogope vita. Don't na shetani. Fear the devil's fight. Yeye hashindi, ni wakushindwa siku zote. He's not a conqueror, he's defeated every day. Maana Yesu ni mshindi. Because Jesus is a conqueror. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. Truly. Unapoamua kupenda jirani. Whenever you decide to love your neighbor. Ambaye anakufanyia vita kila siku. That is fighting every day. Ulikuwa ukitetea naye kila siku. You used to argue with him every day. Na leo umejua la Mungu kwamba ni kupenda jirani. Today you know the word of God. Ndio kunapendeza Mungu. That is what pleases Mungu God. Mungu apendezwe na mtu wa chuki. God is not pleased by one of hatred. Sasa unapoamua. Now whenever you decide. Badala ya kulipiza mabaya kila siku. Instead of revenging every day. Shetani anapokuona umeamua sasa kupenda. When the devil sees you deciding to love. Kubali kuwa mjinga. Accepting to be stupid. Kutolipiza mabaya. Not paying back vengeance. Ataenua vita. He'll bring fights. Ndio anaweza kumfanya kufanyie maovu sana. He can make your neighbor do a lot of stuff to you. Lengo uachilie. Intentionally you let it go. Uendelee kulipiza mabaya. And continue paying it. Ndio kazi ya shetani. That is the work of the devil here. Kama Mkristo, as a Christian, lazima ukubali challenges. You must conquer with the challenges. Kubali ugumu maishani. You conquer with the complications in life. Hallelujah. Hallelujah. Wengi hamfikii mema kwa sababu many don't attend good things because hamna mashindano na shetani. You don't fight against the devil. Ndio hamfikii baraka za Mungu. That's why you don't attain the blessings of God.
Hallelujah. Hallelujah. Lakini ilufike baraka za Mungu. But for you to attend the blessings of God. Ilufike hata uzima wa Mungu kwa imani. And attend the wellness of God by faith. Lazima upitie ugumu. You must go through hardships. Kuna wakati utaomba kitu kikopale. There are times you will pray something. Utaomba kitu kikopale. You will pray something. Hata ndio vinakaza kwa. That's when it's more intensive. Shetani maana yake anataka uachilie. The meaning is the devil wants you to let it go. Uachilie. You let it go. Sema ni ya nini? And say what is the meaning of this? Lakini unapokaza. But whenever you tighten up. Muamini Bwana Yesu. Believing in the Lord Jesus. Kumkiri yeye ni Bwana. And confessing the Lord and praying to him by faith that he overcame mauti, death. Yuko hai, he is alive. He has resurrected. Na alisema ukinikiri, and he said when you confess mimi ni Bwana, that I am the Lord na kuamini moyoni, and believe in your heart, utaokoka. You shall be saved. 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 Utaona kesho. You see tomorrow uzima umekuja. The life coming unto you. Hallelujah. Hallelujah. Challenges lazima ziweko. Challenges must be there. Lazima ziweko. They must be there. Ili kufikia mema ya Mungu. For you to attend the goodness of God. Ndio. That's why. Mimi nikapitia tabu nyingi hapa. I went through so many problems. Tabu nyingi. So many problems. Hallelujah. Hallelujah. Tabu nyingi. So many problems. Tabu nyingi. So many problems. Mashetani akafika mali akasema. The devil's got to appoint and wewe say that to me. Wewe utauona mwaka wa 2002. You won't see 2002. Kasema ni sawa. I said it's okay. Kwa Mungu aliniita nisione mwaka wa 2002. If God said I should not see. So shetani uniambie hivi. It's not to the devil to tell me that. Si wewe. It's not to the devil. Alinitoa kwetu kule. To take me from our village. And let back and nimefahamu kweli ndio hii. And bring me to know the truth. Missionary ndiye huyu ahubirie habari za missionary is here. Kristo Yesu. Preaching about Christ the salvation. Alafu nife na magonjwa ya laana. Then I die from the disease of a cancer. Na Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. And Jesus came to save the sinners. Kama mimi. Like me here. Tena nife na magonjwa ya laana. Again I die from the disease of a cancer. Nawaambia shetani. I tell the devil. Yatapona yote hayo magonjwa. They'll all be healed. Hakuniita nife na hakuniita nife na magonjwa. He never called me to die from the disease of a cancer here. Hallelujah. Hallelujah. Na mwili kweli hauna amani. And truly no peace in the body. Ni tabu kila kona. Full of problems everywhere. Ni dhiki kila kona. All ends problems. Lakini but paka mama siku moja akaja. Till my mother came one day. Akasema utashikilia Mungu wako. And said for how long will you be defending your God here? Misiba ikaja. Misery came unto me. Mwisho. Later misiba on. Wa mwisho tumepoteza mtoto. The last bereavement. Mama alikuja akasema mwanangu toka. My mother said leave Maria Karie, my son. Turudi kwetu Chonyi. Let's go back to our home Chonyi. Hapa kwa kanyumba kako hapa na kwa uwanja wako huu. In your field here. Hapa yaonekana si pazuri. There must be something wrong here. Kuna wachawi wamezika. Sorcerers shetani. Must have buried the devils here. Turudi kwetu Mariakani huku si kwenu. Let's go back to our home. This is not your land here. Na ukiangalia kule kwetu. When you look around our village. Umejaa hofu. Full of fear. Na mashaka. And afflictions. Nikamwambia mama. I told my mother. Hata kule kwetu kwani even in our village. Kifo kiko kila mahali. Death is there everywhere. Hata wewe ulituzaa wengi. You begat us many. Vijana wengi. So many boys. Wa kwanza akapita. The firstborn passed away. Wa pili ndiye akabaki. The second born is living still. Akaja wa tatu ni mimi. The third born I here. Aliyenifuata akaondoka. Who so followed me passed on. Aya. Now then. Akaja mwingine. Another one came. Na mwingine tena akapita. And another one passed away. Hallelujah. Hallelujah. Kabaki vijana wawili na wasichana. We only remain two boys and girls. Aya. Okay then. Na ndume zilikuweko. And the men were there. Kaambia mama niache hapa. I told my mother leave me right here. Hapa hapa Mariakani. Right in Mariakani. Niwaache hapa hapa. Leave me right here. Niwaache hapa. Leave me right here. Niwaache hapa hapa. Leave me right here. Niwaache. I ask you to leave me. Akasema shauri yako. She said upon yourself. Hajaokoka wakati haya. She wasn't saved that time. She said upon you. Hallelujah. Hallelujah. Riyako. Upon you. Nina kuambia tuende weo nasema naka hapa. I tell you we leave your saying you will stay right ah, here. Ah, hilo nilako hilo. Now that is upon you. Wana we mwenye ni mtu mzima. Because you are matured person. Wajua kuamua. You know making decision. Haya. Ah, now then. Hallelujah. Hallelujah. Dhiki, tabu. Tribulations, problems. Kanyumba ni kaudongo tuna kafika mali kanaanguka. A muddy house getting to a point falling down. Hata majirani wakasema huyo amekwisha. The neighbor said I'm done. This one here. Wakaja wakashika hivi. They came holding their waist. Tuzie hapa, tuzie jirani. Sell us this land, neighbor. Maana kuna sehemu ya kujenga. Because there's an area I had not constructed. Kabanda kako pale kuna sehemu kule. There's an area I had not constructed. Wakaja wakasema jirani na baba. They came and said hi to you, neighbor. Si huku tuzie huku. Why don't you sell at this other end? Mtu amevaa suruali yake lakini unamwambia aivue akuzie wewe. One in this pant to tell him to sell unto you. Darao kubwa sana. Very great despise. Maana wanaona huyu mtu ni wa kwenu. Because they see you are living very soon. You don't belong to this place.
Hata amefunga makaratasi. He has covered the house with paper. Wewe dongo tena umemshinda mpaka anafunga karatasi. The muddy house, he can't even do it. Okay. Tuuzie pande hii, nikamwambia please, and I said I'm not selling auntie. Nilisema watu wengine wanafaa kiboko. I said some people need to be whipped here. Eh. Okay. Yaani suruali yako umevaa. Your own pant. Sawa sawa na hivyo tu. Just like mana, that. Anaona hayo style wewe. Because he's saying you don't deserve this. Uwanja unafaa jengo la maana una vibanda tena. These are filled with a very good building and you are wasting this land here. Money. Mahali pa maendeleo. This place panaharibika bure tu na mtu asiye na nguvu. Just spoiled by one who doesn't have the money with him. Niliwaambia siuzi. I told them I'm not selling. Mwenyewe nitajenga. Utajenga? Will you construct? Wewe utajenga? Will you construct fully? Eh, nitajenga. Yes, I'll construct. Wewe utajenga? Will you construct? Maana wakiangalia tajenga kutoka. Because when they look at me, where will I get the money? Yet macho yangu yanaona Mungu aliye juu wa baba missionary mama mwanzo. My eyes were seeing God above. Mungu mwenye uwezo. God with the power. Mungu wa kuokoa. God who saves. Hallelujah. Hallelujah. The silver and gold is his property. I was confessing that to a not knowing. But finally, we see a construction from far coming. Hola coming. Because when I read Psalms 128, it says, he who fears the Lord shall be blessed. The labor of his hand, he shall be blessed. Mkeo, his wife atakuwa mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako. Shall be like a fruitful vine. Basi mimi nyumba nikaiona kwa imani. So I saw the house by faith. Ah. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Nikisoma hiyo zaburi huniwezi. When I read Psalms, you can't disable me. Nilikuwa nikisoma hiyo zaburi huniwezi. I used to read Psalms and then get encouragement. He says, hebu tusomee zaburi. Read for us. Hiyo ndio tunaendelea hivyo. We are moving on that. Chukua lilo lako. Take what belongs to you and go with it. Singoje kwamba nitakwambia ndio ninaanza. Don't wait for the beginning anymore. Zaburi 128. Psalms 128. Mimi nikaamini hivyo. I believe. Anasema heri kila mtu amchaye Bwana. He says blessed is everybody who fears the Lord. Aendaye katika njia yake. Who walks in his ways. Ndio wataka yale mema yafikie. Fine, you want to attend both things. Lakini waenda katika njia ya Bwana. But are you walking in the ways of the Lord? Waenda katika njia ya Bwana. Are you walking in the ways of the Lord? Unaenda katika njia ya Bwana? Are you walking in the ways of the Lord? Anasema ni heri amchaye Bwana. He said blessed is one who aendaye katika njia yake. Who walks in his way. Taabu ya mikono yake. The labor of his hand. Hakika utaila. Surely you shall eat. Takuwa heri. You shall be blessed. Na wako kwema. Tusomee. And be well with thee. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Bye. Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands. Happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the goodness of Jerusalem all the days of thy life. Ya, thou shalt see thy children's children and peace upon Israel. Bas, nikaamini hapo. I believed in that verse. Niko kwa nyumba ya kupanga. I was in a rental. Nikaamini nitapata nyumba. I believed I'll get a house. Nikatolewa kwa ya kupanga nikaje kwa udongo. I was taken out from the rental to my muddy house. Huko karumu huko na kavaranda katikati. Few rooms with a veranda. Hiyo ndio ni safari hiyo. That was a journey then. Nikaamini tena kwa udongo huo ataniondolea. I believe he'll take me out of this muddy house. Hata inaanguka nimefunga makaratasi. It was falling down, I've covered with potted papers. At least to say. Huo udongo nao. Now the muddy house are. Lakini nikaamini hivi ndio naendelea kwa. But I believe. Imeanguka vuu na iangalia ubavu mmoja vuu. One side had fallen down. Mavumbi wa. Dust. Watoto wameenda shuleni. The children had gone to school. Mimi niliinua mkono ilianguka niko hapo. I was just at home that time. Jambo moja ilianguka niko humo ndani. It was falling down when I was inside the house. It fell down slowly. I raised my hand and says, thank you God of the founder, father and founder mother for the permanent house. I say that to you truly. I was right here working.
Jioni saa 10:10 hivi najua nyumbani hakuna. At around 4 I knew something. Mama wrong. Alikuwa ameenda wapi? I don't know where my wife had gone. Na watoto wengine wako secondary. And other children in secondary school. Na wale wa hapa wengine wameenda shuleni. Some are still in school. Nikasikia tu aenda nyumbani. I felt like going home. Maana hiyo gable nilikuwa nimeiangalia hii. Because looking at my house truly it can fall on any time. Na kuna vitanda vya watoto. And we have the children's beds here. Kuna vitu vyao humo ndani. And other items in. Sasa sivi itanguka na hivi. I never knew. Tuenda. I just felt like going home. Wakati wa mtumishi mwenda zake Emmanuel kia mzungu. During the era of the servant of God Emmanuel kia mzungu. Basi kuenda umo ndani. So going inside the house. Imefanya hivi. It was bending this way. Kuingia umo ndani. Getting in the house. Nusu saa haikuisha naangalia hivi. Within 30 minutes I was seeing. I saw the wall going down. Slowly and fell down. Okay. Ni kama. Like. Imefanya inasukoshi yani inafanya kududimia vudu. It's capsizing down. Kaangukia nje. Then fell outside. Mavumbi. Then the dust filled the entire room. Nyuma kwanza. I went back at least. Aya. Okay then. Kanisani hakurudiki sasa. I could not come back to church. Maana wanarudi jioni watalala wapi? Because they come in the evening where will they sleep? The children. Kaanza kazi ya kutoa sasa. I started taking out mchanga na miti. The soil and the trees. Watu wanapita hapo wanaona kama najenga upya. People are passing by thinking I'm constructing a place. Lakini kuna fence ya miti. But there's a fence there, the bush. Lakini vile nasema gudugudu inaenda. But when it was falling down. Nilichopewa kutamka. What I was given to utter. Sikusema eh Mungu. I never see now. Sijui naona gani. I don't know which curse do I have. Nilisema asante Mungu wa. I say thank you God of. Kwa nyumba ya kudumu. For the permanent house. Niliamini, I believed. Sasa hivi anguka hii. Now it's falling this way. Ni nyumba ya kudumu iko bakaribu. The permanent house is very close. Sikusema huyu ni Mungu gani? I never questioned which type of a God is this. Kutumika kote kanisani. Oh, the way I serve in church. Tena sionekani kitu. I'm not treated well. Nikasema asante Mungu. I say thank you God of. Hallelujah. Hallelujah. Ndio nikaendelea nikatunga wimbo wangu. Then I continued and composed my song. Nguvu, nguvu ya sikutunga. This is wonderful. I never composed. Diki zangu humo ndani. Hallelujah. Hallelujah. Nikaanza kuimba tayari. I started singing straight away. Nguvu, nguvu ya Yesu. There's been wonderful power. Damu ni mwa Yesu. In the blood of Jesus. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. There's been wonderful power. Asante kwa nyumba ya kudumu. Thank you for the permanent house. Huku naondoa matope wa. And cleaning the mud. Amani, peace. Naamini Bwana, I believe the Lord. Ukunitia fedha. You never called me for this. Ukunitia fedha. You never called me for shame. Ukunitia fedha. You never called me for shame. Hata hiyo lana inanifanya nikae kwa fedha hizi. The curse making me stay. Wewe Bwana Yesu ulifuta. Lord Jesus, you blotted away. Ulifuta. You erased. Kwa damu ya Yesu. By the blood of Jesus. Okay. Mungu akapendezwa. God was pleased. Amen. Amen. Biblia inasema. The Bible says ile imani ulio nayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe. You should have in your own soul. Kuna mahali dhiki itafika. There's a point problems will come. Hata mkeo akose imani. Your wife to hata mumeo akose imani. Your husband not to believe. Hata mwanao akose imani. Your child not to trust. Baba yako akose imani. Even the father not to trust. Ndugu yako akose imani. Your own brother not to trust in you. Lakini anasema imani uwe nayo katika nafsi yako. But he says you have the faith in your own soul. Hallelujah. Hallelujah. Kesho utaona. Tomorrow I'll see. Umevuka huko. You cross over. Nguvu, nguvu. Basi nikaimba. So I really used to sing. Alafu nasoma hapa mimi. Then I read this verse here. Mkeo, your wife atakuwa kama mzabibu uzao. Shall be like fruitful vine. Vyumbani. In the sides. Nyumba yako. Of the house. Okay, I'll have a house. Si ya chumba kimoja, vyumbani. Not only one room, many rooms. Nyumba yenye vyumba. A house with rooms. Si chumba kimoja. Not only one room. Vyumbani mwa nyumba yako. In the rooms of your house. Iko leo. It's there today. I have it by faith. Hallelujah. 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 Kini wengi mmekuwa waoga. But many fear right now. Usijue ya kwamba. Not knowing that. Tuliteuliwa na Mungu. We were elected by God. Ajitukuze maishani. To glorify himself in our lives. Na tumeona ishara nyingi hapa. And we've seen many signs here. Na Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele. And Jesus Christ is the same yesterday, today and forevermore. Hajabadilika. He has not changed. Pengine umekufa ganzi moyoni maana ulifika kwa challenges. Maybe unachukua mateka. Maybe you are numb in your heart because you go to challenges and the devil captivated you. Rudi kumwamini Yesu Kristo Bwana wewe. Go back believing Jesus Christ our Lord. Ukaachilia.
and you let it go? Mbona natumika tena? Why am I serving again? Things are Mbona naungama tena? I'm confessing problems are still here. Mbona napenda jirani tena nazidi kunichokoza? Loving my neighbor is still provoking me a lot. Kumbe Mungu anakuangalia. Yet God is looking at me. Amemwacha akuchokoze hivi. He has given him a chance to provoke you. Akuangalie je utaendelea kumpenda? To see whether you'll continue loving him. Au utalipiza kisasi? Or you'll pay back vengeance. Tasimama kwa neno lake Mungu. Will you stand in the word of God? Unasema penda adui yako. It says love your enemy. Hallelujah. Hallelujah. Silipize mabaya. Don't pay back evil. Ah, utasema, ah, mimi siwezi kufanya mjinga. Oh, you say, I can't Hata fool kama nimeokoka, huwezi kunifanya mjinga. Even if I'm saved, you can't fool me here. Njoo. Now come. Anajua umeamkwa mtihani. They know you failed the examination. Mungu hataonekana. God won't be seen here. Lakini hakuona umevumilia. But to see persevering. Umeachilia. You've let it go. Umemgabidhi yeye mtetezi wa wanyonge. You Bwana Yesu. You've dedicated to the defender of the Lord Jesus. Atakuokoa. He'll save you. Hallelujah. Hallelujah. Ile imani ulionayo, faith you unayo katika nafsi yako wewe. Have it in your own soul. Kwamba Yesu ni Bwana. Jesus is the Lord. Nikisema hapa kuimba, when I stand here singing. Hata sisikii mfupa unauma. I don't feel the ache in the bone. Vikoje, oh how the limbs are. Mimi nasifu Mungu wetu. I'm praising our God here. Hallelujah. Hallelujah. Na sifa and praise. Tunamfanya Mungu anakuja karibu. Make God to come close unto you. Nikiimba nikimaliza, when I sing and finish up, nimetiwa uvivio kule. I feel I'm revived here. Uvivio wa imani. The revival of faith. Nguvu mpya. New strength. Hallelujah. Hallelujah. Nyumbani mwako ukiwa mtu wa kuimbia Mungu. In your home, you are one who sings to God every time. Kama kule moyoni unaimba imani. Even in your heart you're singing this power. Uvivio. The revival. Utaona Roho Mtakatifu anaingia. You see the Holy Spirit anakupa imani and giving you the faith. Hallelujah. Hallelujah. Manuki achilia roho yako kidogo. Because when you let your heart, Satan anaitumia anakupa kuwaza mabaya. Will enslave you, think chuki, hatred, maovu, evil things. Ndio utakuta mara umenaswa unaenda kwa mabaya. At times you are trapped to evil. Maana roho yako huifanyi kuwa busy. Because you are not, you are not busy in your heart. Satan anaitumia. The devil will enslave you. Nikaenda kwa mzee nikamwambia. I went to the founder mother and told her. Mwili hauna amani. No peace in my body. Akaniambia rimba. She told me rimba. Ukasema acha nikachunguze. Should you say let me go for examination? Huko utatoka huko unaona unakufa kesho. You leave there feeling you're dying tomorrow. Enda ukaombewe kwa imani utapona. Go and be prayed for by faith you'll be healed. Utatoka huko utaona matumbo yameosha. You leave that place feeling your intestines are rotten. Hata usione Mungu tena. No longer to see God anymore. Amini Mungu. Believe in God. By imani. By faith. Go. Tengeneza maisha yako. Amend your life. Umwamini Mungu atakufanya. And believe in God, he'll make you happen. Na kwa imani kweli. And by faith truly. Nikiamini yeye tayari vile anasema ndio kaombewe nimeombewe. Believing how she says, go for prayers. Na kwa kutengeneza maisha yangu. And through amending my life. Na kwa kumwamini Bwana Yesu. And believing in the Lord Jesus. Leo ni mzima. Today I'm well. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Ash, yakapona. Okay, they were healed, all of them. Yakapona. They were all healed. Yakapona. They were all healed. Yakapona. They were all healed. Je, wewe ukifikia kwa dhiki? When you get to tribulation. Unakata tamaa? Do you despair? Hallelujah. Hallelujah. Tusome. Wait for us. Luka 16. Luke 16. Mstari wa 10. 10. Anasema Bwana Yesu. He says the Lord Jesus. Yeye mwaminifu kwa vichache. He who is faithful in the little. Atapewa kuwa mwaminifu kwa vingi. Shall be given to be faithful in much. Wengi hamfikii kwa mema ya Mungu. Many don't attend the goodness of God. Maana mnaogopa. Because you fear. Unapofikia kwa vita. Whenever you get to battles. Kwa upungufu. And shortages. Unaacha kwenda kwa Mungu. You forsake going to God. Unapofikia kwa dhiki. Whenever you get to tribulation. Unaogopa. You fear. Usimami kumkiri Yesu ni Bwana. You don't stand proclaiming Jesus the Lord. Unanena maneno mengi asiyo na maana. You speak a lot of ill words. Ni Mungu gani huyu? Which type of God is this? Bora tangu mtubu dhambi zangu sioni kitu. Why from the time I repent nothing happens? Tuokolewa kwa neema. We are saved by the grace. Awezaye kutuokoa sisi ni Bwana Yesu. One who can save us the Lord Jesus. Awezaye kutulinda sisi tusikwae ni Bwana Yesu. One who can keep us from stumbling is the Lord Jesus. Kwa njia ya neema katika Bwana Yesu. Through grace in the Lord Jesus. Kinachohitajika ni imani. What is needed is faith. Ujua ya kwamba, you should know that. Hata katika upungufu huu, even in this shortage, usimame kwamba Bwana atafanya. Stand that the Lord will do something. Hallelujah. Hallelujah. Hata katika upungufu huu, even in the shortages, Bwana atafanya. The Lord will do something. Pungukiwa kuko, shortages are there, kuwa na vingi kuko. And having riches is there. Najua kupungukiwa. I know lacking. Najua kuwa na vingi. And I know having riches. Najua njaa. I know hunger. Na najua kushiba. I know being filled. Kitu Mungu anakutazama. What God is expecting. Katika kushiba. In being filled. Muamini yeye. You believe in him.
na kutenda haki. And doing righteousness. Na katika njaa, and in hunger. Akuone bado na muamini yeye. To see you still believing. Yesu ni Bwana. Jesus is Lord. Na uendelee kutenda mema. And you continue doing good. Wengine wanamkimbilia Mungu siku peke yake siku za taabu. Refuge to God at a times of problems only. Ameona dhiki za upungufu. He has seen shortages. Ndio atakumbuka zaka. He'll remember time. Na shukrani. And thanksgiving. Na kutimiza ahadi alizokuwa nazo. And fulfilling the pledges. Lakini shida ikiondoka. But should the problem go away? You'll never see. Hallelujah. Hallelujah. Yeye Mungu wake anamkimbilia wakati wa taabu. He's only refuge to God at a time of problems. Atakuwa na maombi mengi. He'll be lengthening prayers. Lakini wakati shida imekuja. But at a time problems have come unto him. Shida iko. When the problems are there and no problems. Uwe mtu wa maombi. Be one of prayers. Uwe mtu wa kumtumikia Mungu. Be one who serves God. Katika dhiki. In tribulation. Katika vingi. In riches. Utaona saa yote. You'll see every time. Mungu anakaa katika njia zako. God is abiding in your ways. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee. Read for us. Hiyo Luka 16 mstari wa 10. Luke 16:10 mpaka wa 11. 11. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi, kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? He that is faithful in that which is least is faithful also in much. And he that is unjust in the least is unjust also in much. If therefore ye have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches? Hallelujah. Hallelujah. Anasema, he says, aliye mwaminifu kwa lilo dogo, one who is faithful in the least. Dhiki imekuja. Tribulation coming unto you. Unyonge umekuja. Shortages have come out. Lakini umwaminifu kwa la Mungu. But you are faithful in that of God. Umtendi dhambi. You don't commit him sin. Hallelujah. Hallelujah. Wengi wanapenda Mungu siku za mema pekee. Many love God at a time of good things only. Wakati wa mema, at a time of good things, anasema kweli Mungu yuko. Then he says God is truly. Hata katika dhiki Mungu yuko. Even in tribulation God tena, is. Wakati wa dhiki, and again in problems, ndio yuko karibu na wewe. He is very nigh to you. Kama alivyokuwa karibu na Ayubu. As he was nigh to Job. Huwa anakuangalia je? No man is looking at you. Katika hii dhiki. In this tribulation. Utaendelea kunikiri mimi ni wa kuokoa? Will you continue proclaiming that? Utaendelea kunikiri mimi ni wa mema? Will you continue confessing that? Wewe imani yako. Or maybe your faith. Na kukiri kwako ni wakati wa mema tu. Your confession is at a time lakini of both things only. But Job. Kama mabaya yamekuja. When evil came unto him. Akaendelea kumkiri Mungu ni wa kuokoa. He continued confessing Christ God. Kristo ni wa kuokoa. Christ is meant to say. Pate mema na mabaya tusipate. Should we just get good things only and never encounter bad things? Hallelujah. Bwana umenipa. Lord, you've given us. Tena wewe umetukua. And again you've taken away. May your name be glorified. Hallelujah. Hallelujah. Akarejeshwa marudi. He was restored to doubly. So uharibifu huja maisha. So destructions come in life. Lakini je? But now. Katika unyonge. In frailness. Katika kilicho kidogo. In what is little. Katika shida. In problems. Katika mali ya udhalimu. In the unrighteous mammon. Maana yake je katika tabu. The meaning is in problems. Tena unaweza kuwa mwaminifu hapo hapo. Can you be faithful right there? Mume hakujali. The husband doesn't care about you. Anakutukana. Mistreating you. Hakuoni kitu. Not valuing you well. Hata unasikia huko nje na mipango ya kando. Outside there you hear yes. Lakini Mungu akuone. But God to see. Wewe umedumu kumpenda ni mumeo. You endure to love your wife. Na usimuchukie. And not to hate her. Katika udhalimu huo. In the frailness. Katika unyonge huo. In the same frailness. Katika uchache huo. In that little stuff. Katika mapungufu hayo. In those shortages. Katika fedheha hizo. In that business. Lakini kuona umekaa kwa la but Mungu. But to see you abiding in that of God. Hallelujah. Hallelujah. Anaona huyu. He's seeing. Ikiwa hata katika manyonge haya. If in the weaknesses. Hata katika dhuluma hizi. In this oppression. Tena ni mwaminifu kwangu. You are still faithful to me. Amesimama kwa neno kupenda ndugu. He is standing the word love brethren. Amesimama kwa neno kupenda mke. And keeping to love. Japokuwa na manyonge haya. Though she has this friend. Je, nikamuokoa ni mema? Suppose I save and give him good things. Sasa kwa mwaminifu zaidi. He'll be more faithful. Pendo lake litazidi. His love will surpass. Utumishi wako utazidi. His service to do will surpass. Ndio maana ya hili neno lake. That is the meaning of this word here. Hallelujah. Hallelujah. Ndioza kuona wandugu mko humu. You can see brethren here. Washangaa leo nimeandikwa kazi. You are surprised today I'm employed. Na kesho naambiwa talk. Tomorrow I'm fired. Mungu anakuona. Fine, God is looking at you. Ni contract tu ya mwezi miwili. This is a contract only 2 months.
Lakini tayari ukiona una elfu na but already with money in your pocket, una mawazo ya kwa Mungu tena. You don't think of God anymore. Zaka waona ni kupoteza. Tithe too is losing. Shukrani waona ni kupoteza. Thanksgiving you feel you're losing. Kazi za Mungu kama hizi zikitangaza huna umoja nazo. God's work announced this way, you don't partake in the unity. Unaingia kwa mabaya huko kwa you get to evil around. Mungu anaangalia. God is looking at you. Ah, hiki kichache. The little here. Si mwaminifu. He's not faithful. Kinamfanya aende mabaya. Making him go to evil. Tena una mawazo ya madaraka makubwa. Again you think of higher promotion. Una mawazo ya biashara ipanuke. You think of the expansion of the business. Ikiwa hii 1000. If 1000 inakufanya usione mke ni kitu. Makes you not to value your wife. Hata wamwacha njaa. You live her without food. Tena una mawazo ya milioni. You think of millions. Na hii una waaminifu tayari. You are not faithful in the 1000. Inakufanya tayari hata usilale nyumbani. It makes you not to sleep in the house. Je, ukipata milioni? Suppose you get a million. Na madaraka ya mshahara mkubwa. And the promotion high salary. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana that's why upewi kuwekwa kwa mamlaka makubwa. You are not set in high authority. Japo Mungu anakuazia. Though God is thinking good unto you. Hallelujah. Hallelujah. Mnanielewa hawa mimi? Do you understand me? Amen. Amen. Anasema yeye aliye mwaminifu kwa kichache. He says him who is faithful in the least. Atapewa kwa mwaminifu kwa makubwa. Shall be given to be faithful in much. Na wewe kama huwezi kuwa mwaminifu kwa mali ya udhalimu. And if you can't be faithful in the unrighteous mammon. Huwezi kuwa kupewa mwaminifu kwa mali iliyo ya haki. You can't be given to be faithful in the righteous wealth. Hallelujah. Hallelujah. Ikiwa katika dhiki, if in tribulation, utanungunika, you will mama, useme ni Mungu gani huyu, and question the God tangu mtumikie Mungu tena mbona hata wandugu hawanioni, from the time I serve God, brethren, oh, kuna upendeleo, there's favoritism, katika dhiki huna waminifu, in tribulation you are not pendo honest, lako, your love linatoka, goes away, furaha yako ni wakati wa mema, your joy is at a time of good things only, kupenda wako wa ndugu ni kwa sababu wamekufanyia mema. You love people because they do good unto you only. Ukibisha hodi wakwambia hatuna kitu wanasema. When you knock they say we have nothing with us. Wamefanya kunikataza tu si kwamba hawana. It's just because they don't know what to give me but kila wakati ukipiga hodi wa ndugu mimi na shida wakufanyie. You want every time to knock on their door then they give you something. Ndio sasa utaendelea kuwapenda na kuwa. Now you'll continue loving them and hujui kuna wakati waonazo. Don't you know there are times where you have wafanana huna upungufu. You sound nothing wrong with you. Na kumbe kuna kupungukiwa kuko. Yet there's a shortage in life. Wewe kila wakati ukiomba waseme ndugu kama huyu kosa pesa. Every time you say can such a brother like this one miss money truly. Furaha yako your joy wakati wa mema is at a time of good things. Sasa now utachelewa mema. You will be late to good things. Mungu anafanya kazi. God works. Na wale wenye furaha siku zote. With those who are happy anasema always. Anasema furahini katika Bwana siku zote. He says rejoice in the Lord tena always. Na anasema furahini. Again I say rejoice. Mungu atafanya kazi na wewe kila God siku. God will work with you every day. Hallelujah. Hallelujah. Alafu ukisoma Zaburi then when you read 7 mstari wa 16. Psalms 28:16. Anasema he says yeye aliye mwaminifu wa kidogo. He who is faithful in the little. Huyo ndiye anaitwa mwenye haki. He is called righteous. Kidogo alichonacho mwenye haki. The little the righteous hath. Ni bora kuliko wingi wa mali lakini una watu wasiojua haki. Is better than the riches with the wicked. Hallelujah. Hallelujah. Na kinachookoa mtu si imani tu. And what saves one is not only faith. Ni kutenda haki. Is doing righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee hapo. Wait for us. Ni mali nyingi kweli. It's riches truly. Lakini mali hizo. But those riches. Zina watu wasiojua haki. Are with the wicked. Ndio kuna ndugu. Ameamua kuweka hii reli. There's a brother who has decided to mount this rail here. Tena na mawazo pia ya kubadilisha kule reli. He is thinking of changing the other rail upstairs too. Wewe utafikiria yeye ana pesa nyingi. We'll think maybe he has a lot of money. Anajifunza haki. He's learning righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Anajifunza nini? He's practicing righteousness. Mtoto akose kalamu kwa wiki moja lakini ametenda. The child to miss a pen for one week but he has done righteousness. Ndio waimbaji msitupe mateke sasa. That's why song leaders don't maana nikio kama mlikuwa mjui nikio. If you never knew there's a glass here. Iko transparent. Transparent it is. Ni kidogo little. Lakini amejengea watu sinagogu. But he has constructed people a sinagogu. Wakasema. They say. Amestahili huyu mtende hili. He deserves you do this for him. Mana analipenda taifa letu. Because he loves a nation. Wewe wataka wahesabiwe kustahili. You want to be counted madaraka, deserving. Madaraka, manager. Promotions, branch manager. Branch manager. Branch manager. Supervisor. Supervisor.
Ustahili hivyo. You deserve that. Je, unalipenda taifa? Do you love the nation? Hallelujah. Hallelujah. Una 100 upendi taifa. You have 100 shillings, you don't love a nation. Utahesabiwaje kuwa na haki? How will you be justified? Biblia inasema. And the Bible says. Kidogo alichonacho. The little. Lakini ni mtu ajuaye haki. With the righteous person. Kuna zaka. Tithe. Kuna shukurani. Thanksgiving. Kuna wapeni watu vitu nanyi mutapata. Giving people things you shall be anajua given. Anajua kuna jirani. He knows there's a neighbor here. Kuna ndugu na dada. There are brothers and sisters. Kuna mwana wa jirani. There's a child. Amekosa kalamu. Lacking a pen. Angaa shika 50 akanunue. At least take a 50 shillings and ujui haki. You don't know righteousness. Wataka wewe utendewe. You want to be done for. No. Kutendewa sio kuokolewa. Being done for, that doesn't mean you are saved. Mtu hesabiwa haki kwa kile afanyacho. One is justified by what you do. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee hiyo zaburi. Read for our sons. Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. Kidogo alichonacho mwenye haki. The little a righteous man hath ni bora kuliko wingi wa mali. Is better than the riches. Lakini mali hizo zina watu wasio jua haki. Of the many wicked. Wamejaa dhuluma. They are full of unrighteousness. Hawajui kupenda mke. They don't know loving their wives. Hawajui kupenda jirani. They don't know loving their neighbors. Kuna jirani la njaa hapo. There's a neighbor who go without food. Ijapo kuna mtu amevuna mahindi mengi. Though there's one who has harvested a lot of maize. Lakini hajui haki. But he doesn't know righteousness. Angaa jirani shika debe moja. At least one tin to the neighbor. Anasema watu wengine wanangoja watu waende shambani ndio waje. He says some people are waiting for others to harvest. Ajui haki. He doesn't know righteousness. Asijui hata aliyenyesha mvua hata akavuna ni Mungu. Not knowing who so brought rain is God. Amekupa. He has given you. Ni kidogo utende haki. Little you do righteousness. Unahesabiwa haki mbele za Mungu. You'll be justified before. Ni 100 lakini utende haki. 100 shillings for your jirani. Benefit your neighbor. Fire. Kazi ya Mungu. Benefit the work of utoe God. Sadaka. You give alms. Hizo umefaa mayatima waende kuhubiriwa. That way the orphans will be preached. Wagonjwa waende kuhubiriwa. The sick to be preached. Mhubiri apate tikiti aende Voi. The preacher to get the fare to go to Kitale. Umependa mwingine. You've loved someone else. Wakipona huko. When they are healed. Nawe utapona. You'll be healed too. Mhubiri akienda huko. When the preacher goes there. Watu paka wapewe kuamini. And preach to people to believe. Hata wapate amani manyumbani mwao. And get peace in their homes. Na wewe una amani. And you don't have peace. Lakini umetoa mia yako ni zaka ni shukurani. But you've given your 100 shillings. Tikiti za wahubiri. The fare for the preachers. Utapona na wewe. You'll be healed, you too, back. Maana umependa jirani. Because you've loved your neighbor. Hallelujah. Hallelujah. Na hiyo ndio njia ya baraka. And that is the way to blessings. Umepona mifupa haiumi. You are healed, no ache in the bone. Lakini njia ya baraka ya kufanikiwa. But the way to prosperity. Ujifunze kuwa mtendaji wa haki. You learn to be the doer of righteousness. Kwa kichache chako kwa kingi chako. With the little you have or the riches you have. Wenye vingi wafanye vyao. With the riches to give the riches. Na wewe nawe ili uhesabiwe haki. You too fail to be justified. Kile kidogo chako Mungu anakuhesabu wewe ni mwenye haki. The little you have, God will justify you. Na Mungu anasema, and God says, alienacho uongezewe. What with something shall be increased. Jinsi unavyonyosha mkono, the way you straighten your hand. Hata ni kidogo lakini watenda kwa Mungu kama wewe vingi watendavyo. Little but you do like a rich person. Hivyo unamwambia Mungu mimi nina hela. That's why you tell God I have the money. Atakuongezea. He'll increase for you. Haitakuwa 100 kesho. It won't be 100 tomorrow. Elifu yako watoa ni zaka. You are thousand. Unamwambia mimi ni wa maelifu. You tell God I'm of thousand. Kesho utakuwa wa 1000. Tomorrow you won't be at 1000. Kwa uwezo wa 10 hata milaki hata kila kitu. You'll be given 100,000, 10,000 tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. Maana mwambia mimi sio mamia tena. Because you've told him I'm no longer here. Mwingine sadaka yake. Your alms. Ni hamusini tangu makaenda panga rudi. One is 50 shillings alms every day. Anasema ndio ndio sehemu yangu ya 10. He said this is my 10th segment here. Oh, okay. Wewe kuna siku unageuza nyama na msukuma. Lakini Mungu yeye ni wa hiyo. Tangu uokoke wasema mimi mshahara wangu. There are days you eat meat really. Sehemu yangu ya 10 ni 50 ni 100. But to God only 50 shillings. Lakini chakula unabadilisha. But food you change. Kuna siku ya msuzi mzuri. There are days for thick soup. Eh? Okay. Lakini Mungu yeye. But for God. Wasukuma wiki kila siku makaenda kills every year. Hallelujah. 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 Sasa wewe ubadilisha. Na you to change. Kasema leo sitaki majani. Today I don't want the vegetables. My wife anga kilo kanyama. At least a cage of meat. Umebadilisha sisi kumu. You've changed the menu. Lakini Mungu huyu wa sample moja mkaenda makarudi. But this God wants sample every time. Usikii sauti ya Mungu inakwambia leo. Don't hear the voice of God. Zaka yako isio ile ya kawaida. You are tithe at least to add something. Maana Mungu anataka akuinue. Because God wants to uplift you. Akuondoe pale to take you out of that area.
Umwambie ninacho. You tell him, I have with me. Mimi si wa madogo. I'm not of little things here. Hallelujah. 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 Mimi nilianza 20 tangu shuleni. I started with 20 shillings from back in school. Na wazazi wamenambia hii 100 kaitunze paka tamu ishe. And the parents conditioned me to spend 100 shillings. Na kule mtondia. And mtondia. Mhubiri anatangaza. The preacher announced. Kanisa imeisha makuti ilikuwa si mabati. The church was leaking. Na kanisa yako ndani ilikuwa ni nawekwa haya manyasi haya. It was roofed with palm leaves. Ya minaz. The palm leaves. Mwalimu Mary Kajuma mwenda zaka sema ya wandugu. Mary Kajuma, the late, announced. Mtondia ilikuwa imejaa wandugu wa Jaluo. Mtondia was full of the Luo men. Wanachimba mawe, wamejaa hela. They were working in the quarry full of money. Lakini mimi kule mwena sema hata mimi mwana shule. But in my heart I say I'm a schoolboy. Nataka baraka pia. I want blessings also. Sauti inaniambia na wewe toa 20. The voice is telling me give 20 shillings. Basi 20 wakatoa ilikuwa ni kama million. So that time 20 shillings was like a million. Maana hiyo 20 hiyo. The 20 shillings. Ina mboga nyingi sana. A lot of radish. Mingi 20. 20 shillings. Ah. Okay. Nami napeleka yangu. I also take my 20 shillings. Tulikuwa tumekodisha nyumba. We had rented a house. Tunalipa kodi kila mwezi. We used to pay rent every month. Kwa kidogo hicho kufanya hivyo. Doing that with a little. Niko tayari nirudi nyumbani hata mwezi hujaisha. I was ready to come back home before the end. Wazazi wananiambia mbona zimeisha haraka naambia aziliisha. Parents tell me who finished the money. Lakini nikajua Mungu siku moja ataniokoa. But I knew God will save me one day. Mungu siku moja ataniokoa. One day God will save me. Pepo siku moja akaniambia wewe unatesa wazazi wako. The devil told me one day you are afflicting your parents. Wewe unajua hao hawana hela. You know they don't have the money. Tena wewe unatoa kwa kanisa. Again you are giving your money to church. Tirini. 20 shillings. Mara nyingine pastor anamwambia hii ni mafuta yako ya kusomea Biblia. At times I tell the preacher this is a paraphernalia. Tirini tena hiyo nayo. 20 shillings more. Nachukua ile chupa ya jiki. I take the jig bottle. The pastor yuko kule. The pastor is here. Hakuna steam, hakuna. No power. Singoji hati wenye vingi wanapeleka. I don't wait for the rich to take their riches. Kinasema chua alienacho ataongezewa. Bible says one with something shall be increased. Nachukua chupa ya jiki naenda kupima mafuta na ijaza ndio. I take the jiki bottle and fill it with the paraffin. Napeleka kanisani. I take to church. Mwambia pastor. I tell the preacher. Ni mafuta ya kusomea Biblia. This is a paraffin to read the Bible. Anasema kijana Mungu akubariki. He says, young man, God bless you so much. Na kuna wazee pale wanapenda Mungu. And we heard the elders who love God so much. Hallelujah. Hallelujah. Mara kidogo, after little ile nyumba ambayo tumekodisha. In the house we had rented. Yule mwenye nyumba akaniita, "Rimba njoo hapa." The landlord called me, "Rimba come here." Rimba njoo hapa. Rimba come here. Nataka niwapumzishe kodi la nyumba. I want to rest you from paying rent. Kwa njia hii. In this way. Sisi ni watatu. You are three here. Tulikuwa vijana watatu tumekodisha room moja. You are three boys had rented. Wale wenzangu hawajaokoka. My fellow guys were not saved. Lakini tukikaa na wao wanaimba nyimbo za kuokoka. But we stay with them, they sing gospel songs. Maana hawataki kunikosea mimi. Because they don't want to wrong me, a saved person. Tutaimba nyimbo za kuokoka paka kule baharini tunavua samaki. We'll sing gospel songs even down to the sea fishing. Akanita kanambia Rimba. He called me and said, Rimba. Ni Mungu wao anafanya njia hivyo. It's God of the founder making a way that way. Ninaongezewa hivyo. I'm added more that way. Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora. The little the righteous heart is better. Utaitwa mwenye haki kwa kuwa mwaminifu na kile kidogo alichonacho. You will be called righteous with the little you have. Kidogo chako chaweza kuwa 1000. Your little can be 1000 or 1500. Beat 500 shillings. Kulingana na uwezo wako. According to your capacity. Akanambia yule mwenye nyumba. The landlord told me. Amechelewa kwa alikuwa anafanya municipal council ya Mombasa. He was working in Mombasa municipal council. Ameoa tu ameanza kuzaa juzi. He had young kids there. Mmoja sijui yuko one. I don't know, one was in standard one was in nursery. Akanambia hawa wanangu hawa. He told me my children here. Wakati mmetoka shuleni. From school in the evening. Muwafundishe wafanyie tuition. Get them, subject them to tuition. Masomo ya ziada. Extra studies. Okay. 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 Sasa mwingine kama anapika. Now when one is cooking chakula food. Sitaki ni watatize kwa masomo yenu. I don't want to disturb. Maana jamu kutoka shule nitakana mstudy. Because I know from school you need to study. Sasa mwingine kama anapika chakula. Now when one is cooking here. Mwingine afundisha hawa wanangu. Want to teach my children here. Eh, wanangu. Okay, my children here. Eh, moja na moja ni mbili. 1 plus 1 is 2. Na mbili na mbili ni 4. And 2 plus 2 is 4. Hawaja ni wadogo sana. They were still young. Na alphabet ile. And the alphabetical letters. Hallelujah. Hallelujah. Rice karibu na bure. Cheap, almost free. Akanambia hilo. He told me for that. Itakuwa ndio kodi la nyumba. That will be your rent. Hawa majirani
zangu hawa, my neighbors here, wanaokolewa sasa. They are saved now. Hawajamwamini Mungu. They had not believed in God. Hawajajua kutolea Mungu. They never knew what it means giving to God. Lakini kuna mtu pale, but there's one anajizoeza kutenda haki. Learning to do righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Huyu kama anapika, if one is cooking, huyu, the other one, afundishe wanangu, to teach my children. Na alphabet nilifukramu tangu primary. I crammed the alphabetical letters from primary school. Alphabet ile, sijui ni letters ngapi, 27. 20 ngapi? 24. Huo wimbo nilifundwa tangu huko nursery kwetu. I crammed the alphabetical letters. Basi huko nursery kwani nilienda mimi. Now, did I go to nursery first? Mimi nilianza wani nikiwa barobaro. I started standard one at a time I was. Basi wewe pika haraka chakula. Now you cook fast the food. A B C D. Anarudia. They repeat after me. A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Nimepita mtihani. That is it done. Huo wimbo sijausahau hata. I've never forgotten that chorus. Wanarudia A B C. They repeat after me. A F G H I J K L M N O P L-M-N-O-P, manaki L-M-N-O-P. Shortcut. A, B, C, D, A, F, G, H, I, J, K, L-M-N-O-P. L-M-N-O-P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Oh, see my neighbor. The food is ready. Go to your Kodi la nyumba tumelipa. The rent is done. Mungu wa missionary. God of missionary. Mama mwanzilishi. And the founder Mungu wa kuokoa. God who saves. Ana njia nyingi za kuokoa mwanadamu. He has so many ways to save a human being. Anajua tu wanafunzi wazazi hawana nguvu. He knows the parents don't have the capacity. Hallelujah. Hallelujah. Ana njia nyingi za kuokoa taabu yako nyumbani. He has so many ways to save you from your problems. Mtiifu. But you need to be obedient. Mtu mtiifu ajifunzaye kutenda haki. What is obedient learning to do righteousness? Ajuaye haki. Who knows righteousness? Hallelujah. Hallelujah. Ajuaye haki. Who knows righteousness? Ajuaye haki. Who knows righteousness? Ajuaye haki. Who knows righteousness? Hallelujah. Hallelujah. Mungu akujalie. God to enable you. Kwa yule ajifunzaye kutenda haki. To be one who learns to do righteousness. Kwa hicho Mungu akuumbie. That gift God to create. Hatuwezi wenyewe, ni nguvu za Mungu. We count on our own, it's God's power. Hallelujah. Hallelujah. Somee tumalize Yakobo. Read for us James 24. Anasema mtu anahesabiwa haki. He says one is justified. By imani tu. Not only by faith. Bali kwa matendo. But by works. Unaamini Mungu yuko? You believe God is? Wapa thawabu wamtafutao. He rewards those who seek him. Alafu uwe mtiifu, uwe mtendaji wa. Be the doer of the word, the obedient person. Miaka ina ikaisha hatulipi kodi. 4 years ended, no rent paying. Wao hawajui haki. They never knew righteousness. Lakini hata mtaani kuna mmoja ajuaye haki. But in the village one does righteousness. It will be full of peace, that village. Maana kuna ndugu awezaye kutuliza wengine. Because there's a brother who can settle other guys. Kukanya kuambia wengine, ah dada, hii si vizuri kuishi na jirani yako namna hii. Telling others it's not right for you to argue with your neighbor. Lakini waweza kuwa mwongofu lakini mchochezi. But you may be a self person who incites other people. Amekwambiaje wewe mamake fulani? What has he told you that mother? Anakudharau maana umeokoka. She's dispersing you because you're saved. Kama ni mimi simwachi. If it were me I could not spare. Ni mwongofu? And this is a self person here. Ni mwongofu lakini hajui haki. A self person not knowing righteousness. Atakuwa mchochezi wa kupigania. Inciting kuganisha majirani. And catalyzing neighbors to fight. Hallelujah. Hallelujah. Lakini but ukijana a boy, those you stay with, they know righteousness. They are talking salvation. Si wale wenye kuongea maarifa ya kutongoza watu. Not seducing people. Utanao ukiondoka pale unasikia kwenda mbele katika wokovu. When you leave there, you will be moving ahead in salvation. Maana unashindana na watu waijuao haki. Because you stay with people who know righteousness. Unashindana na wandugu na wadada waijuao haki. You stay with brethren who know righteousness. Unashindana na wandugu na wadada waijuao haki. You stay with brethren who know righteousness. Ndio anasema. That's why he says. Kidogo alichonacho mwenye haki. The little the righteous has. Ni bora kuliko wingi wa mali. It's better than the riches. Lakini mali hizo zinawasiojua haki. With the wicked.
Unaimani kweli kuna kubarikiwa. You truly believe in being blessed. Unaimani kweli kuna kupona. You believe in healing. Lakini tena ujue haki. But again, no righteousness. Haki inasema. Right says. Usiwe na neno juu ya mtu. Don't have anything against him. Haki inasema. The right says. Penda jirani yako. Love your neighbor. Amchukia ndugu yake. One hating his brother. Muuaji. Is a murderer. Na muuaji hana uzima kaa ndani. And a murderer has no life abiding. Unaimani kweli ya kupona. You truly believe in healing. Unaimani kweli ya kubarikiwa. You believe in blessings. Unaimani kweli ya kupata amani nyumbani mwako. You believe in getting peace in your home. Lakini sasa ujue haki inasema. But not the right that says. Mumeo. Be submissive to your husband. Sipize mabaya kwa mabaya. Don't pay evil to evil. Mahali umetendewa mabaya. Where you've been mistreated. Sipize mema. You pay good. Hallelujah. Hallelujah. Jawabu la upole. A polite answer. Turns the wrath. Unajifunza kwa na jawabu la upole. You learn to answer softly. Utaona kesho. You'll see tomorrow. Mungu mwenyewe. God himself. Yanakutetea. Shall vindicate for you. Hallelujah. Hallelujah. Tusome. Wait for us. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu, yule kahaba naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo? Hapo alipo wakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Ye see then how that by works a man is justified and not by faith only. Likewise also was not Rahab the harlot justified by works when she had received the messengers and had sent them out another way. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is also dead. Hallelujah! Hallelujah! Mwili bila roho imekufa. The body without the spirit is dead. Mwili bila roho. The body without the spirit haina uzima. Has no life abiding. Imani bila roho ni matendo. Faith without actions. Huwezi kufikia mema. You can't attain both things. Uwe na imani. Believe. Na matendo. And works. Hallelujah. Hallelujah. Na imani ya baraka. And the, you believe in blessings. Mema ya Mungu. You believe in attaining the goodness of God. Ujizoeze kuwa mtendaji wa haki. Learn to be the doer of righteousness. Kwa kichacho ulicho nacho. With the little you have. Watafuta amani kati ya wewe na jirani. You are seeking peace with your neighbor. Kati yako na tajiri. You with the boss. Ujizoeze ku ukawa kwa na leno linasema. Learn to abide in the word that says. Wapeni watu wote haki zao. Render all their dues. Tailie hofu hofu. One deserving fear fear. Tailie heshima heshima. One deserving honor honor. Wapeni watu wote haki zao. Render all their dues. Tailie hofu hofu. One deserving fear fear. Tailie heshima heshima. One deserving honor honor. Ni mkubwa huyu. This is a boss here. Adharauliwi. He's not disrespected. Asengenywi. He's not gossiped. Anini mabaya. He's not spoken ill of. Lakini ni mkubwa. But your boss. Unakaa na vikundi na wafanyakazi wenzako mamsengenya. You sit in gross gossiping. Basi yeye haoni. So he doesn't lakini see. Lakini Mungu juu anaona. But God above is saying. Mbona humpi haki astahilie haki? Why don't you render the honor? Mbona astahilie heshima humtendee haki? Why you are deserving the honor don't hata kama ana upungufu katika management yake. Even if he's not managing well. Lakini haifai umnene manyongo leo. But you mnene. Don't deserve to speak ill upon. Wengi makosa haki. That's why many lack the righteousness. Hata umekaa ofisini mwake. You are seated in his office. Anaongea na wakubwa wenzake. He is talking with the senior people. Lakini kwa vile wewe una degree. But because you have a degree. Uko kwa ofisi. You are in the office. Kweli huyu hana degree kama wewe. Truly doesn't have a degree. Lakini amekaribisha huko kwa ofisi. But he has welcomed in the office. Na anaongea na wakubwa wenzake. And he is talking with his fellow senior. Na karani wake uko humo. You are the secretary right there. Aya simu inaingia rafiki yako. Now the phone call comes. Waongea hata yeye anyamaze. You are talking him to keep quiet. Leo nitakuja kesho kule. A final come tomorrow there. Hata huyo mkubwa anyamaze. The boss to be quiet when you are talking. Kuna kitu kinaitwa heshima duniani. There's something called honor in this world. Ndio wengi mnafutwa kazi. That's why many are fired off. Oh, nimeonewa. I've been mistreated. Maana huna heshima because you don't honor your boss. Kikae ndani ya ofisi ya mkubwa. When you sit in your boss office. Hata kama una appointment na mtu kitu cha maana. Even if you have an appointment. Lakini huyo ni mkubwa. But this is your boss. Anaongea na wewe. He's talking to you. Sasa unamkatisha. Now you stop. Bana siku ya simu yako ya maana imeingia. Because your call has come. Ni heri huyo mtu. It's better ukiingia ndani ya ofisi hiyo unazima simu. When you get to that office you mute your phone. Au unaiweka silent. Or maybe you get it silent. Hallelujah. Hallelujah. Lakini hello. But hello. Hata wewe mkubwa anaongea nyamaze pale. The boss to stop and listen to you talk. Utaona kesho unaomba dismiss. Tomorrow will be dismissed. Maana umekosa adabu. Because you are mannerless. Nimekosa nini kwa kampuni hii? Where am I wrong in this company? Na kazi naifanya vizuri. And I'm working very well. Unafanya kweli kazi vizuri? You truly work well. Kisha umekosa huna adabu na heshima. But you are mannerless. Hallelujah! Hallelujah! Ofisi ndani ya mkubwa. In the boss office. Alafu wewe unaongea. Hello, hello. Then you are talking on phone. Kama kuna wageni hapa. If there are visitors here. Anaongea nao. He's talking to them. Sasa yeye anyamaze maana hawezi kuongea na wewe na unaongea na simu. Him to stop because you are talking on phone. Watatambua huyu. They'll recognize to karani ni secretary lakini ana heshima na a secretary but mannerless to the boss.
wakitoka pale, when they leave there, watamwambia unashiriki na karani. They'll tell the boss, how do you live with your secretary? How do you live with your secretary? Wanatamuuliza. They unaishi na secretary wako. How do you live with your secretary here? Atajisikia kweli umefedhehesha. He'll feel truly you've broken his honor. Kesho utaambiwa, tomorrow will be told. Au utateremsha madaraka ukae huko. Or maybe to be demoted down. Mujue kuna heshima hiyo. You should know that that honor you have it. Hallelujah. Hallelujah. Umwambie Mungu mchana wa leo. Tell God this afternoon. Mimi sijui haki. I don't know righteousness. Naingia pasipo ingiliwa. I get to very wrong place. I do what is evil. Bwana nijalie kipawa. Lord enable me the gift. Chakua mtendaji wa haki. To be the doer of righteousness. Si imani tu. Not only faith. Mana wewe unasema. Because you say. Aisha doa haki. You'll be justified. Si kwa imani peke yake. Not by faith only. Bali ni kwa kutenda haki pia. But by righteousness. Naomba tusimame. I ask you to stand up. Hallelujah. Hallelujah. Umwambie Mungu hivyo. Tell God that way. Mimi nina imani kweli kwa Mungu. I truly believe in him. Lakini kitu nimekosa. But what am sijui haki. I don't know righteousness. Sijui haki. I don't know righteousness. Sitendi haki. I don't execute righteousness. Bila unipa kipawa cha imani. The way you gave me the gift of faith. Mema kwako. To expect good things pia from pia you. Unijalie. Again enable kujua haki. To know righteousness. Kama pato yangu. In my earnings. Kwa misemo yangu. In my actions. Yangu. In my conduct. Unijalie kujua haki. Enable me to know righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Kujua haki. Knowing righteousness. Amen. Amen. Tu prai tena tum sifu tu amini pate. Tu prai tena tum sifu Mungu wetu wa zamani. Oh, tu prai tena tum sifu tum sifu tu amini. Mungu wa mwanzilishi, Mungu wetu wa zamani. Mungu wa ongoaye, Mungu wetu wa zamani. Oh, Mungu wa zamani, Mungu wetu wa zamani. Oh, Mungu wa zamani, Mungu wetu wa zamani. Oh, Mungu aponyaye, Mungu wetu wa zamani. Oh, Mungu wa amani, Mungu wetu wa zamani. Oh, Mungu wa baraka, Mungu wetu wa zamani. Oh, Mungu wa mama. Ponyaye wetu wa zamani, Mungu wa okoaye wetu wa zamani, Mungu wa Isaka wetu wa zamani, Mungu wa Yakobo wetu wa zamani, Mungu wa mwanzilishi wetu wa zamani. Oh, tu prai tena tumsifu. Amen. Narudia tena kidogo. I repeat again a little bit. Nasikia kurudia hapo mama. I feel like repeating that area. Umekaa, you are seated ofisi ya mkubwa. In your boss office. Mahali popote pale. Any area. Ni heri hata useme excuse me unatoka nje. It's better you excuse yourself and get out. Atajua pengine ana haja huyo ameenda. Hello, maybe you are going for a call of nature. Maana wengi mnakosa madaraka. Because many miss the promotion that way. Hallelujah. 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 Tufunge macho. We close our eyes.
Una imani ya kufikia uponyaji. You believe in healing. Lakini je, but now, waijua haki ni kuungama dhambi na kuacha. Do you know the right is repenting? Una imani ya kupata amani nyumbani mwako. You believe in getting peace. Lakini je, waijua haki inasema ti mumeo penda mkeo. Do you know the right of being submissive and loving? Una imani ya kubarikiwa. You believe in blessing. Hata ufikie kwa vingi. And attain much. Biashara inuke. The business to establish. Je, waijua haki. Do you know the right? Ni kutoa zaka na shukurani. Giving tithe and thanksgiving. Na kujenga makanisa. And constructing churches. Tangu uchache wako ule. From the little you ili have. Ili ufikishe kwa kuwa kwa vingi. For you to be given much. Ni uijue haki. You know the right. Umwambie Bwana Yesu mchana wa leo. Tell the Lord Jesus this afternoon. Nina imani kweli. I truly believe. Hata karibu nikate tamaa. I almost despair. Mwana kitu nimejua. Because I know something very well. Sijui haki. I don't know the right. Na imani kweli ya kufikia baraka. I truly believe in blessings. Lakini sijaijua haki ni kuwa mtendaji wa neno. But I've not known the right of being the doer of the word. Bwana uliyenipa kipawa cha imani. Lord, you gave me the gift of power. Kipawa cha kuwa kujua haki. The gift of knowing kuwa mtendaji wa haki. Being the doer of righteousness. Kwa uchache wangu. With the little I have. Kwa unyonge wangu. With the frailness I have. Kwa udhaifu wangu. With the weakness I have. Niwe mwaminifu kwa mali ya udhalimu. I should be faithful in the unjust way. Kwa uchache. And faithful in the little. Unijalie kipawa cha kujua haki. Enable me the gift to know righteousness. Mimi mwenyewe ni wewe Bwana unayeniwezesha. I count on my own enable. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi tunakushukuru. Ulianza vyema kwetu Bwana. Tukaona baraka nyingi tangu baba missionary na wachungaji waliopita. Na wewe hujabadilika wewe Bwana. Wewe ni tangu milele hata sasa na hata milele. Yesu hujabadilika. Wewe ni wa kuponya tangu milele na hata sasa na hata milele. Ni maana ndugu zangu wao wameacha haki. Walifika mahali wakaiacha haki wakaingia chuki na uhadui kwa majirani. Wajalie baba kutoka leo. Leo wameingia hofu na shaka. Mioyoni mwao maana shetani aliwapa kusahau haki. Wanatafuta amani lakini wameiacha haki. Wanatafuta baraka lakini wameiacha haki. Mjalie kila mmoja anayekujia Bwana Yesu kwa yule aijuae haki. Kwa yule aijuae haki. Rahabu akaijua haki. Akaribisha wageni wale. Wanakimbia wanawindwa. Akawaficha. Tendo hilo likamuokoa. Akahesabiwa haki. Kutostahili kuangamia. Kwa dhambi yake ya ukahaba. Hivyo hivyo yule ndugu na yule dada na vikujia. Ulivyompa imani ya kutarajia baraka. Ya kutarajia uponyaji. Umujalie tena Bwana kujua haki ni kupenda ndugu, ni kuwa na amani na watu wote. Na hatuwezi wenyewe, ni kwa neema, kipawa hicho cha kujua haki, cha kutenda haki. Umujalie kila mkubwa kwa mdogo aliye hapa, ili afike baraka. Sante kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, muombe Bwana Yesu. Pray to the Lord Jesus. Wengi wamekata tamaa. Many have despair. Wengi wamevunjika moyo. Many have broken in their hearts. Na baraka uliziona. And you saw blessings. Uponyaji wa imani uliona. You saw the healing by faith. Yesu ni yule jana leo na hata milele. Jesus the same yesterday today. Kwa sababu ulifika mahali ukaiacha haki. Because you got upon and left righteousness. Kaingia uchungu na jirani visivyo. And got to bitterness with your neighbor. Kaingia chuki na jirani na jirani visivyo. And hated your neighbor. Jirani aweza kuwa mkeo. The neighbor can be your wife. Au mumeo. Or your husband. Baba na mama. Your father and your mother. Au ndugu kanisani. Or a brother in church. Au jirani yako. Or your own neighbor. Unayeishi naye. That you live next to. Kaacha haki ukaingia chuki. You go to hate the neighbor. Bwana nisamee. Tell the Lord forgive me. Nina imani ya mema. I believe in good things. Lakini niliacha haki. But I forsook righteousness. Niregeshe kipawa cha kuijua haki. Restore me the gift of knowing righteousness. Uniumbie kipawa cha kuijua haki. And create me the gift of knowing righteousness. Niwe na imani ya kupata mema. I believe in getting good tena things. Tena niwe mtendaji niliye mwaminifu kwa madogo. Again the doer. Hebu tumuombeeni Mungu. Let's pray to our God. Popote pale ulipo tuombe. Wherever you are, let's pray in the name of Jesus. Baba tunakushukuru. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Uliyeanza vyema kwetu Bwana. Ukadhihirika kwetu kwa nguvu nyingi za uponyaji. Ukadhihirika kwetu kwa nguvu nyingi za baraka. Lakini leo Bwana yafanana wewe ni jana leo si leo tena. Maana shetani aliwinda ndugu yule. Akampa kuiacha haki. Shetani aliwinda watu wako Bwana. Akawapa kuiacha haki. Akawapa kusahau haki. Kwamba mtu haokolewi kwa imani tu, bali pia ni kwa matendo yake. Asante Baba na kushukuru. Falme wa mbingu na nchi. Nena kushukuru Baba, Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi.
Mana wewe ulisema Bwana aliyenacho ndiye ataongezewa. Na yule hana hata kile alichonacho kanyang'anywa. Ulisema Bwana aliyenacho ataongezewa. Na yule hana hata kile alichonacho atanyang'anywa Bwana. Ujalie yule ndugu na yule dada kipawa cha kuijua haki. Uwezo wa kutenda haki. Kijana, msichana, mzee, mama, mujalie uwezo wa kutenda haki. Maana ni kipawa Bwana. Si nguvu za mtu. Ni kipawa chako Bwana. Si nguvu za mtu. Ni kipawa chako Bwana. Si nguvu za mtu. Ni kipawa chako Bwana. Si nguvu za mtu. Kipawa chako Bwana Yesu. Si nguvu za mtu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Bila ulivyotupa kipawa cha imani. Uwajalie watu wako watendaji. Kipawa cha kuijua haki. Kama Yusufu alivyoijua haki. Kama Zakayo alivyoijua haki. Kama Rahabu alivyoijua haki. Kama mwanzilisha liwe ijua haki. Ni asante Bwana Yesu na kusukuru. Falme wa mbingu na nchi. Ili wasifike mahali wakachoka. Wasifike mahali wakachoka Bwana. Wasifike mahali wakazimia roho Bwana. Vile ulivyo wapa imani. Uwajalie Baba kipawa cha matendo. Uwezo huo mjalie kila mmoja Bwana. Ili afikie kuhesabiwa haki ya kuwa na amani na baraka na uzima maishani mwake. Sante Bwana kuponya kuokoa. Sante Bwana kutenda. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nasikia kubarikiwa. I feel so blessed. Mimi nasikia kubarikiwa. I feel so blessed. Moyoni mwangu. In my heart. Maana neno la Mungu ni upanga. Because the word of God is a sword. Nakata huko na huko. Cutting both sides. Hallelujah. Hallelujah. Oh, fine. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora. The little the righteous heart is better. Kuliko wingi wa mali walionao vingi. Than the riches of wana the wicked. Wana vingi lakini hawajui haki. They have the riches but not knowing righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Mtu huhesabiwa haki kwa si kwa imani tu pekee. One is justified not by faith only. Na matendo. By works. Tena ukisoma Luka 19 anasema. When you read Luke 10:9 it says. Wakasema ha Bwana. They said now Lord. Hiyo fungu la yule tena unampa huyu aliye na 10. His portion you are adding to one who had 10 already. Na ana mafungu 10. And you already had 10 pounds with him. Maana alipewa ile fungu moja. Because he was given 1 pound. Hakulifanyia biashara. He never worked for in a business. Amen. Amen. Akawa mgumu. He was so mighty. Wa kutenda haki. To do righteousness. Akaambiwa mnyang'anyeni. He was denied there. Pe ni huyu mwenye mafungu. And give to one with 10 pounds. Akasema ha. They said now. Huyu ana 10 tayari. He already had 10 with him. Aliyenacho huongezwa. One with something shall be increased. Unapotoa chako. Whenever you give your own. Unamwambia Mungu mimi na hela. You are telling God I have the money with me. Hallelujah. Hallelujah. Unapovumilia jambo gumu, amekukwazanalo. You persevere an offense somewhere. Lakini usimlipize mabaya. But you fail to pay kama back siku zote. Like all days. Huwa unamwambia Mungu mimi natafuta amani. Normally you tell God I'm seeking peace. Sasa vita tena. I don't want battles anymore. Kesho utaona yale manyunga yanaondoka. Tomorrow you see things are directed. Aliyenacho. One with something. Aliyenacho. One with something. Aliyenacho. One with something. Ataongezewa. Shall be increased. Utapewa uwezo wa kuvumilia makubwa. The power to persevere the mighty. Hallelujah. Hallelujah. Funge macho. We close our eyes. Na Pastor Msololo atufungie ibada kwa moyo. Pastor Msololo to close with a prayer. Mungu wa huruma Baba, maana umetupenda. Ninasema ni asante mtakatifu Yesu kwa sababu unatujua roho zetu Baba. Unajua hata matendo yetu Baba. Ndio maana umetumia mtumishi wako Mungu. Bwana nao umetujalia kutulia na kusikiliza kwa makini Baba. Maana lengo na kusudi ilikuwa ni kwamba Mungu katuregeshe katika mpango wako Baba.
Ninashukuru kwa Roho Mtakatifu, maana ndani yetu amekuwa mwalimu akitukumbusha na kutuonyesha Baba kule ambako tulikuacha. Mungu angalia Baba, neno la haki hatujui, imani tunayo, hatuingii kwa mema maana hatuchanganye na kutenda Baba. Ninakushukuru Mwokozi kwa sababu kila aliyekuja mbele zako Baba na akakulilia katika neno hili, Mungu naamini kutoka hapa umemuumba upya Bwana ili kuweza kutenda. Bwana kuingia katika matendo yale tuyajuayo, yale tuyaaminiyo, lakini tuingie katika kutenda pia. Ninakushukuru Mwokozi hata kwa mtumishi wako uliyemtia nguvu na bidii na uaminifu mwingi, amenena Baba kwa ujasiri. Ninasema ni asante Baba, watu wako Mwokozi ambao wamekuja mbele zako na wakakulilia katika neno hili. Ninaamini Mungu umesamehe na umeponya watu wako na umeponya kanisa lako Baba. Kuanzia leo Mungu tuingie katika kutenda yale tuyajuayo na tuyaaminiyo Baba, nami na hakika Mungu kwa mema tutaingia. Mtakatifu Yesu, tulianza baada hii mikononi mwako. Saa hii Mwokozi naregesha mikononi mwako Baba, nyumba ya mwanzilishi wako Baba, endelea kuifunika Baba. Nyumba ya mtumishi wako, endelea kuifunika Baba, na mtumishi wako endelea kumtia nguvu Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Bwana tufumue kwa amani, na ukawapeleke watu wako kwa amani kila sehemu waendapo Baba. Na ni katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Karibu mama. Welcome mama. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen. Na Mungu awabariki sana. Amen. Tembea, tembea, Baba, tembea, tukuone. Oh, tembea, tembea, Baba, tembea, tukuone.